from your presence on this altar. God bless you. Welcome, sir. Amanya sayo pake inya. Upake. Upake inya. Ainya. Aduogo. Ebiro. Apana abloduogo. Ebiro. Ebiro si nitakuja. Basi wale wa wako nyumbani. Abiro Kisumo, Kisumo is wale wote muko nchi za nje. Tuna mashabiki wetu katika nchi za Marekani na vile vile wengine London, Germany. Kuna wale wanasema wanakuja hapa, watafika hapa Jumatano, watatu. They are coming all way from Germany. Na popote pale ambapo mnaweza mka tutazama. Naitwa James Maina na wakaribisha wale wote ambao wanaweza kuwa na interest, wale wote ambao wako connected. Mara nyingi nasema sijaitwa kwa milioni 50 ya Kenya, lakini kuna wale ambao kulingana na Matendo ya Mitume 20:28, jichunge na uchunge wale Roho ameweka kwa mikono yako. Part 2. Si lazima mnaweza zaliwa tumbo moja na mama, lakini kila mtu aamue kusomea, mwingine ndege, mwingine kulima, lakini you are of the same mother. Tunaweza ishi nchi moja, lakini uamuzi ni wako. Majina yangu ni James Maina. Mimi ni mhubiri tata. Sikubariki kushindwa hata kama sijui Kisungu. Hiyo kushindwa niliwaachana nayo. Nasema hivi, nataka kushuhudia kwa sababu naweza pata, tumelipa gharama yote. Naweza pata watu wawili tu hapa. Wawili, hata moja tu, nitaenda nikilia machozi. Sababu niliokoka gerezani 1989. Niliishi gerezani miaka 20. Nilijaribu kutoka. Nilienda kwa waganga. Nikajaribu kupewa dawa hizo. Haikuwezekana. Nikajaribu kukoroga mayai, naambiwa nikoroge mayai uchanganye na sigara, sijui na nini, ati hiyo hamu itaisha. Haikuwezekana. Mganga wa mwisho aliniambia nyota yangu imewekwa kwa mkia ya ng'ombe. Sasa nilipoona vile ng'ombe anafanya mkia, nikajua ndio maana yake huwa naangaika kwenda huku na huku. Sababu nilikuwa natoka jela Friday na Jumanne nimekamatwa tena. Sasa aliponiambia hivi, nikajua basi mimi nimemaliza. Nikabadilisha jina langu nikaitwa Kamaliza. Nikabeba kisu. Mimi najua kubeba bunduki sana. Najua kuiba, niliiba, kurepu wanawake. Anything you think tulifanya. Tulikuwa group ya watu kama 8 ya makumi katika Mombasa. Tulitembea Mombasa, Nairobi, hapa Kisumu ndio sikufika, lakini Nakuru kurudi huko. Wenzangu wote walikufa. Wote, ule wa mwisho nilimuona alikuwa hana meno na amekatakatwa. Hata uwezi kujua, sijua nifujika miguu mara ya mwisho kumuona. Yesu ambaye ninahubiri habari zake ni Yesu ambaye nimemuona. Yule Mungu ambaye mimi naongea habari zake ni yule mimi nimeona. Nilipotoka jela 1992, kama nilivyokuambia, mimi si kusoma. Mimi ni mtoto wa single mother. Baba yangu alikufa 1963. Nikawacha shule 1964. Nimefanyia watu kazi ya nyumba, houseboy. Nikajaribu, nimechunga kwa nyumba za watu, kukamua ng'ombe na kupeleka maziwa. I know what I'm talking. 1992 nilipotoka gerezani after nimeokoka. Niliokoka 89. Lakini 87, 88 ile kifungo cha mwisho, nilipokuwa nikitoka jela nikienda, nikitoka kotini nikienda jela, niliomba Mungu gari yanguke, nikufe peke yangu tu.
na asikuwe mtu mwingine. Sasa hapo ndipo nilienda, huyu mtu akanihubiria kama vile ninahubiri. Hata mumekuja wengi, kesho msikuje wengi. Nilikuwa peke yangu tu, wafungwa gereza zima. Akauliza mtu ambaye anataka kuokoka, nikainua mkono wangu huu. Mwenzangu alikuwa hapo akashika mkono, akasema wewe huyu fala na kuzubaisha. Nikacheka nikawacha. Akaendelea akasema huyu mtu yuko hapa. Nikainua mkono wangu, akasema kuja. Maana alikuwa anasema akihubiri, kuna mtu Mungu amenituma hapa nije nimletee habari njema. Sasa mimi nilikuwa nasema huyu ni mimi. Lakini mimi na mkia iko kwa nyota, iko kwa mkia ya ng'ombe. Na kama ng'ombe alikufia msituni, sasa hiyo nyota atapata wapi? So hata akiongea sometimes nafikiria ni mimi. Bas akaniombea, nikarudi kotini kesi nyingine. Nilikuwa na kesi tatu, nikainua mkono nikakubali ile kesi. Jaji akaniuliza, kwa nini umekubali kesi na umekaa rumande mwaka? Nikamwambia nimeokoka. Akasema kuokoka, what is that? Kabia prosecutor akasema saa nane hiyo. Nikaenda nikaelezewa, nikasema ndio. Jaji akasema una kilio? Nikasema mimi niko na miaka 40 na sijawahi kuoa, sijawahi kuwa na hata nyumba yangu, hata sijawahi nunua sanduku, lakini nataka tu nikahubiri Yesu. Kanirisa, umemjua Yesu? Umemjuaje? Tangu niokoke sifuti sigara, sifuti bangi. Jela kuna bangi na kuna sigara, sifuti hizo. Basi akanifunga mwaka 2.5, ikaibebana na ile kifungo yangu. Cut short, 92 nilipotoka gerezani, nilianza kazi ya kubebea watu mizigo na mkokoteni. Nikaenda nikapata mtu akanipatia shilingi 500. Me I like giving, napeanaga sana. Nikapata mtu akanipa 500. Sasa nikaanza kuuza maembe. Nikawacha kubeba mizigo, nikaanza kuuza maembe. Hapo hapo ninahubiri mchana, mtu akaja na pikipiki. Mimi ni driver mzuri sana wa pikipiki ile. Nikishika ile utaamini macho yako. Nikawa nahubiri sasa na pikipiki na ninauza kaseti. Mtu mmoja akaja akanipa gari mzee. Nikauza pikipiki. Sasa hapo nishapata duka. Nilikuwa na kioski, nikapata duka. Nikaoa na nikaanza maisha. Mimi ni mhubiri wale walibarikiwa. Title D za kupewa sikosi 50. Niko na wapangaji, niko na hoteli. Mimi ni mtu nafanya kati. Usifikiri tu ni kazi ya kuhubiri. Mimi ni mkulima, nalimanga, nina duka, niko na petrol station, niko na hoteli, nina manage zote na ninahubiri. Kwa hiyo usifikiri ukiniona ukafikiria tu kazi yangu ni kuokota sadaka. Hapana. Hiyo tafuta mtu mwingine mcheze naye hiyo game. Hallelujah. Maana watu wote wakiinuka tu mawazo ni sadaka. Mimi usaidia watu wengi sana. Niko na watoto wako shule, wale ambao mimi nimeokota na walipia shule. Niko na watu wanakaa, wazee wanakaa. Kama sasa juzi niko na wasichana watatu na wavulana watatu. Niliwapata Nairobi last week. Nafikiri watakuja Busia. Moja anapigaga watu mawe, mwingine anafutaga bangi analala huko, mwingine wanaiba pikipiki anapeleka Ethiopia. Sasa kwao hawezi kurudi. Sasa nikawaambia kwanza wakae kidogo tu, wanakula chakula wanakaa. Maana mimi najua kuna kesho na kuna leo. Basi niruhusu niongee na wewe, uniruhusu unisikilize tu. Ukisikia mwisho wake haifadi, use the word delete. Ukifika mwisho useme delete, haitaingia kwako. Lakini ikifika mwisho uone kweli huyu mtu anaongea mambo ya Mungu. Leo nimetumwa nije nibadilishe maisha yako. Niko na hakika before my God kuna mtu hapa nimemletea habari. Ninajua hakika